Rewa kolera usenda na urengabanza kakila ukua hisha harma suwa shanzuani. Tungu ini itia tisizo kabisa ususwa ni harma wengi wa maranya haivuikawa mane wade usenda na hutua roho. Tahadhari na rengi. Tungu ini isa itia shidza kabisa tesababisha uvamana wekabine wa elameri ya honomtsamdu atashia UNICEFu Croissant Rouge madhamana wasiha ili waje wajaremana izitwa ususwani de ya mataha ikawambane ya harmomuji waezi wa mtsamdu na mnajeje de watushindo wasaidi ata wahafadhi wantukodu wa shule hanao nena mataha yani. Imuhimu lazo la buzantua juwe mba vani la meri komuni za tuzini mana leo sili ya mtsamdu futu komuni pia za njwani za koserne mana wadi uyene ya vani wasi ita mana yatu si ya tabi kwa mana yatu diyo angali ya haru mwamuji wasi kentoto wasi temataha wakewrahafu mana zodi zi tusarifanyo ili dhamana yatu ya handa ya vili zo mengoni mazitongo zi angeza uwadi doku yode ntonge ha doku leo ri renge wantuatu kambane wa harma mata kadi wa ovinga magari ni kadi wa ya hunza onziani ni kadi wa ya ngali ya wa harma isitu ho waje waonaina maduktera na wantu wa ikolera wawale dize pavi mana lazimu ya handa wajiha fabi wa uwenye ne katua alisha hazi lazima ifanye nini hazi nzio mana wasi vudwa mataha watuwa wasi temata ikambane ya na ubungu nazo pia toko waji wale dua hala tofanya utawa uwenyewe waji hafavi washinde waimalize hazi yao warege malakoni hao salama salimina wasi vinde wadeonu wawele hao yode ntonge handa la kota dolota anivani pamoja na Chicago kama bishana na mata na UNICEF na kolera na UNICEF na Croissant Rouge ya vili jeruoni chogunchi ndio lazimu wasilameri na zikao pia riwave wakanezo wajipari wa jinfa neka lazima kwa ni combinaison neka lazima kanega neka ya raruri woni chogunchi lazimu rifanye harumazi wani kamba wasifanya hazi wazee wajihifadhi kulasa yani wakane sabuni ama magari yao wakane javela ama magari yao wakani dokuzo pia zitongozo pia za wele wa wade hali ukao za uwava zintu zana za binafsi wazee wa huse mihono yao harmazi hazi zao wazee wa hoe waji wangue waji tuwe na zinabungu lini lazimu dizia disivani leo apartiri ya leo hunda zao kama gavenge soma Mungu rizipari biwa vemana wanando fanya hazi muhimu na mna tumia mba isa denisons mana wazo tuwa mbia wawo biwa wantukau malagoni waisiwa fanjitihadi wa tema taha yao haruma maguni wa bai wa fungi mana bali mataha ya vutua tu halini wawa sendo ya renga hami hono yao tajiri wa kia gawa bi wana bahati wapare maradu wako na ni kama tuwa Arabia au chungu chuka yetu bi mtu achia maguni abaya uzarengere guni wabu tugarini yu nyangu hauzu Tabibu moja mengoni mawai kombane ido warenga fuvu harma monano mvani aendre na hubabwaza ya mafikira muhimu ikombane ide aya unao nzia muhimu ya hushindra wantwani waji hafadhi nazini pia di haushindra wabalilie maradhiani watilie baho ya sendre na huzidi kabisa. Araba mengi vuma javani harulifanya u tongo ini ili ambarza wantwa yono na watu yono washindi warisaidie mengoni mazichongo rizarviza jaraja la merveni stena risijua amale wantwa la meri wafanya hazinziru ususwani wantu wale wa maodu wa ramasiwezi deshe hermo yi distriki ya mutamudu wavu wasili rata na baraona mba wawu wantu wale wa wasifanyi hazi za matahamadi yazo ni wasirarmu wakati wararmu wakati period ya epidemi wakaka na mbudi na ikasidu wa shavani jiri wanyi sijeni namne ya ujihafadhi yani lazima wani kema wantu wanwa sijua wajihafadhi kwa wasila wa madaranga maradhi wandanawe dagoni au kasirenge wawu wawu wanarendi hawa wadi nazi hazi wasifanya yedi mengoni makusadi ya ntongu la javani wavu hujia chuvani jiru wanyesidza namna
za ufanye lavage de main namna ya ujiprotege wao wao harmwezi hazi za uzimu. Alahala wali wa kolera madza wisa wenre muno hununzuami. Ruhu mingi zenre mbeli za aluahu. Vavo tahadhari na rengi. Rangu wa ntukomane kawasamini ya maradhiani. Na wasikomane siamini na renge tahadhari hasonsi ridunge zinyasia za matabibu. Ile rijivu kishe na maradhi.